Basi ni muda mzuri waimbaji wa kila mmoja wetu mahali hapa tutakaribisha kundi la sifa na maabudu wakaribie na kanisa lote kwa ujumla tunasimama tunaimba sote kwa ujumla
Amen. Tunamchezea Mungu wetu, tunamtolea sadaka. Ile baraka ambayo tumepata wiki yote nzima unampa kidogo naye. Mungu anafurahi. Amen. Basi tusimame. Thank you.
Uabudiwe maana wewe unastahili kuabudiwa. Yesu, nani kama na wewe? Baba mzuri, nani kama na wewe? Mzazi mwema. Oh, tulikuwa nao lakini wametuacha. Ila wewe ni mzazi mzuri, mchungaji mwema. Unatulinda usiku na mchana. Unatushughulikia tunapoenda makazini. Wengine wanaenda masafari, Yesu unawachunga na unarudi nao. Acha tukupe sifa zetu asubuhi leo. Baba, ninaenda kuombea zaka hizi. Yesu, kubali udhaifu wetu na utusamehe. Maana wengi walitamani watoe ile wakupata cha kutoa. Wengine wanatamani watoe, mabile zinawasumbua, hawana hata za kutoa. Mungu, kumbuka wana wako na utufariji. Baba, ninaenda kuombea zaka hizi, kazi zitakazofanya. Yesu, zibariki. Usihesabu udogo wao, bali Yesu, tenda kubariki wingi wa rehema zako. Basi ninaenda kumwombea mtumishi wa leo. Baba, ninaenda kumwombea mtumishi wako. Nenda nakupa nguvu pia na maneno hawa, Yesu. Wale walitoka nyumbani wakivunjika moyo, wengine wanakuja wako wagonjwa, wengine faraja mbalimbali. Tunakuja kukutafuta wewe, tunakuja kutafuta uso wako. Nenda kusema asubuhi ya leo pamoja na mtumishi wako, kupitia mtumishi wako watu wako wapone. Tunaomba ni kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Basi mnenaji akiwa anajiandaa kusimama, tutamkaribisha na makofi ya shangwe na vigelegele. Basi makofi kwa Yesu jamani, makofi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Uhuru wa Yesu. Wa milele. Kabla sija kwenda kuanza mambo yetu, nitaomba msamahani kwa mkutano. Ninaumwa kidogo hapa, mnaweza mkasikia nikakohoa. Kwa sema mbona mchungaji anakoholea kwenye mikrofoni. Kwa kweli nina kikohozi ambacho kananisumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaomba msamahani kwa hilo, linaweza likatokea. Pata kibali hiki kutoka uongozi ya kwamba leo nisimame kwa ajili ya kukumbushana neno la Mungu. Na sijui tuna sangapi kwa sasa.
na 13 saa 6 bado muda wetu ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaomba tuwe pamoja. Na tutakwenda kufungua Biblia zetu katika Agano la Kale, katika vile vitabu tano vilivyoandika mtumishi Musa. Tutakwenda katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya pili kwa vesi yake ya 15. Niyo vesi moja tu ambayo itatupelekesha kwenye somo letu kwenye tutaendelea. Tunasoma Mwanzo sura ya pili vesi ya 15. Hiyo vesi moja tu. Mengineyo kama tutakuja kufika huko chini itakuwa ni baadaye. Mwanzo 2 vesi ya 15 inaandika hivi. Bwana Mungu akamtoa huyu mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi tumesoma vesi moja hii ambayo imekwenda kutuwezesha sisi tujifunze leo. Na nitakwenda kuomba msamahani kwa kanisa nzima. Mimi ni mbovu sana wa Kiswahili. Kiswahili changu ni kibovu sana. Ninaongea Kiswahili na uwezekana hakieleweki vizuri. Lakini kwa lile utakaolisikia, sikia lile. Na usipulielewa niulize, nitakujibia. Kwa sababu Kiswahili changu mara nyingi kinanichanganya, mara kinakwenda kwa lugha yangu ya kienyeji, mara kinakwenda kwa lugha ya Kibembe, mara kinakwenda kwa lugha ya Kimindu, kinakwenda kwa lugha ya Kirundi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hizo lugha na fikiri ninazimiliki kidogo, na ndio maana kinanipelekesha sana hivyo. Basi tumekwenda kusoma katika kitabu hiki cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo kama kilivyoandikwa na Musa. Na wataalamu wa Biblia wanatuambia kwamba kitabu hiki kilikuwa ni kitabu kimoja. Kilikuwa ni kitabu kimoja, lakini kikagawanyika katika sehemu tano. Lakini sina taarifa sana ya kwenda kwenye historia kwa sababu tunaweza tukakosa kufika kwenye lengo letu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunakwenda kuona hapa habari ya huyu mtu aliyeumbwa na Mungu. Na katika lile somo tutakaojifunza, somo letu la leo linatuambia kwamba kusudi ya Mungu kumweka Adam katika shamba la Eden. Kusudi la Mungu kumweka Adam katika shamba la Eden. Na tukumbuke hapa kuna mambo mawili ambayo yapo hapa. Kuna kusudi ya uumbaji wa Mungu, au kuna kusudi ya uumbaji wa Mungu kumuumba Adam, na kuna kusudi la Mungu kumweka Adam katika shamba la Eden. Sijui kama naeleweka vizuri. Ninaeleweka? Hatuko katika historia ya uumbaji. Tuko katika habari ya kusudi la Mungu kumweka Adam katika shamba la Eden. Tunakwenda kusikia kwamba Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika shamba la Eden. Kuna mambo mawili muhimu ambayo tutapenda kujifunza ambayo iliyosababisha Mungu amweke Adam katika shamba la Eden. Kuna mambo haya mawili. Baile vesi moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tutaona hapo mbele kidogo. Basi tunaenda kuona katika habari namna gani Mungu alivyo kwenda kuumba nchi. Mungu pamoja na Yesu Kristo katika ule utatu mtakatifu balienda kutengeneza nchi. Na historia ya Biblia inatuambia kwamba wakati alipoumba nchi hapakuwa kitu chochote. Hawala maji wala mti wala majani haikuwepo. Basi
Wakati alipomaliza katika habari za uumbaji, Mungu alifanya kitu kimoja. Akaanza kuamurisha sasa vitu sasa vyote na vitu sasa viwepo katika nini? Katika nchi. Akaanza kuamurisha miti wepo, maji yawepo, kila kitu minyame wepo, kila kitu kikawa pale. Lakini sasa katika historia hii Mungu hakuhusika kupatia vile vitu majina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakuhusika kuwapa watu au vitu majina. Kama miti inaitwa ni miti, kama samaki inaitwa samaki, kama lijani inaitwa ni lijani fulani, hilo sasa ilikuwa kwa uwezo wa nani? Wa Adamu, ambao Mungu alimpa sasa unamiliki kila kitu hapa na kila kitu takipa nini? Jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa mahali hapa Mungu akakusha kuona pale, nimeshaweka kila kitu kinakuwepo. Na sio vizuri sasa hivi vitu viishi bila mtu wa kuvilinda. Akasema sasa ninapaswa kumuomba mtu, au tunapaswa kumuomba mtu kwa mfano wetu, ili atawale na kumiliki hivi vitu vyote ambavyo vimekuwepo katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndipo sasa akaenda kumuumba Adamu. Na baada ya kumuumba Adamu, Mungu kuna kitu alifanya. Alitengeneza shamba linaloitwa shamba la Eden. Shamba la Eden. Ndipo akamchukua sasa Adamu akamweka mle. Na watu wengi wanafikiri kwamba Eden aidha ni mji wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Eden sio mbinguni. Eden ni kama hivi tuko hapa hapa Amerika. Basomaji wa Biblia wanasema kwamba Eden iko Asia, yani ni nchi tu kama sisi tulivyo. Banasema kwamba ni ngambo za Iran. Bamoja banasema hivyo. Lakini bile shamba la Eden, Mungu alipanga kila aina ya miti mle inayokuwa ya machungwa, ya mandimu, maavoka, yani kila mti Mungu akaweka mle katika lile shamba la Eden. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wataalamu wanasema kwamba shamba la Eden kwa leo mpaka hivi lipo, na liko katikati ya mji wa Tilikili na Syria na Tilikili. Ndipo kwenye shamba la Eden lipo katikati ya miji mitatu. Lakini usifikirie kwamba eti shamba la Eden liko mbinguni. Hapana, ni hapa kwenye tupo, yuko wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati alipofanya lile shamba lake sasa, ile mimea mkao tofauti, anasema kwamba akaweka miti mmoja ambao wanasema kwamba kila hili na hili na hili utakuwa hivi. Akaweka mti wa kujua mema na mabaya. Akamwambia Adamu, sasa ninakuweka humu, lakini ingine matunda yote, ingine miti yote unaweza kugusa kabuni, lakini mti wa kujua mema na mabaya tafadhali usiguse. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anakuja kumletea mambo mengine, ukigusa hakika utafanya nini? Utakufa. Ukisoma katika ile sura yake ya 3 kwa verse ya 17, utakwenda kukuta ile neno pale. Sasa Adamu akaona nini? Mungu msamani. Mungu akaona nini? Akachipusha maji, mto katika lile shamba la Eden. Na bataalamu wa Biblia banasema katika ule mto uligawanyika katika vichwa vinne. Unagawanyika katika vichwa vinne. Ile vichwa vinne, kuna kichwa kimoja kilienda Efrati na vingine vikaenda Tigri. Sasa kwa leo hii vile vichwa vinne havitumiki, kuna bakia vichwa vingapi? Viwili tu vya ile mto ya maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa
akamwambia Adamu sasa, nimekuweka humu. Sinjo tuko kwenye somo letu, kusudi la Mungu kumweka Adamu katika shamba la Eden. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Turudi sasa pale mtumishi wa Mungu. Kwa ile verse tu twende tuone sasa kusudi la Mungu kumweka katika shamba la Eden huyo mtu. Mwanzo 2:15. Mhm. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Basi Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo tizo kusudi mbili za Mungu kumweka Adamu katika shamba la Edeni. La kwanza afanye nini? Alime. La pili afanye nini? Atunze. Kwa sababu hauwezi kulima shamba ukose kulitunza. Lazima atafanye nini? Itafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunachukua historia kidogo kidogo. La sio kwamba tuna tunasema kwa mtu, lakini historia wanaweza sifa sana. Kwa mfanya wafanya biashara, bafanya biashara, akifanya biashara yake business, anasubiria tu kuuzisha vile ambavyo biko wapi, biko dukani au biko kwenye shop, kwenye ile shop itaendelea. Satafika mahali anaanza kula zile pesa tena, binaendelea kwa sababu ya nini? Anatoa hivi vingine dafari binaingia. Na hata kwa sisi kwa watu, unajua sisi tumeshazoea mapigo ya kila aina. Niseme kwa mfano, nikiwa nina vala hii suti yangu kila siku, sasa usema mzee Jackson bwana, ni ile suti kila siku ni ile tu. Wanaweza sifesa. Watu wataanza kusema, si ndivyo? Lakini sisi tumeshaona ni kawaida kusema, kwa hiyo ni kama vile machi kwa mwangu wa bahari tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akamwambia kwamba Adamu, ninakuweka sasa katika shamba hili ulime na utunze. Hakuna kitu kingine alimwambia. Huko chini sasa ilikuwa ni maagizo. Akamwagiza sasa, akamwambia Adamu, ninakuweka sasa hapo katika hii miti yote, unapaswa kugusa na kula, lakini kwa kujua mema na mabaya usikose adabu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunataka kujifunza kitu kimoja, na sio kwamba mimi peke yangu, hata wewe ujifunze. Ujifunze kwa kadiri mimi ninajifunza ili andiko mimi mwenyewe. Kwa sababu wakati nitakapofunza mwanzo kwa wewe mwenyewe kwanza ujifunze kitu. Kuna wakati mimi najiuliza, Mungu ameniweka kuwa mtumishi kwa kusudi gani? Kwa nini? Nifanye nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watu ambapo wanawekwa kwenye huduma, lakini hawajatambua kusudi la kuwekwa kwenye huduma. Kuna watu wanaenda kanisani, lakini hawajatambua kusudi la wao kwenda kanisani. Na ndio mama kutana watu wengi, kwenda kanisani inakuwa ni vita, kusukumwa sana, ni fimbo sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tambua, haujajua kusudi la Mungu kukuweka kanisani. Haujajua kusudi la Mungu kukuweka katika shamba lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa tunakwenda kwa sura ya tatu. Sura ya tatu verse ya 4-18. Nasoma kama ilivyoandikwa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa kwa sababu, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huu mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa mumewe naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi. Wakashona majani ya mti, wakajifanyia nguo
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustani wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, "Uko wapi?" Akasema, "Nilisikia sauti yako bustani nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha." Akasema, "Ni nani aliyekuambia kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale?" Adamu akasema, "Huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami, ndiye alinipa matunda ya mti huo nikala." Bwana Mungu akamwambia, "Mwanamke, nini hili ulilolifanya?" Mwanamke akasema, "Nyoka alinidanganya nikala." Bwana Mungu akamwambia nyoka, "Kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko haya wani wote walioko mituni. Kwa tumbo utakwenda na kwa mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo atakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino." Akamwambia mwanamke, "Hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto. Na tamaa yako itakuwa kwa mumeo naye atakutawala." 17. Akamwambia Adamu, "Kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako." 18. Mwisho, "Michongoma na miiba itakuzalia nawe utakula mboga za kondeni." Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nitakuomba tarudia, si kwa mkwa dakika hii, nitakuambia fast tutarudi kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuona sasa habari za huyu Adamu. Wakati Mungu alipomweka sasa katika lile shamba la Eden ili alime na atunze. Basi Biblia inasema kwamba Mungu akaona sasa si vema mtu huyu aishi peke yake. Lazima nimtengenezee msaidizi atakayemsaidia. Ndiye nani? Ndiye Eva. Biblia inasema kwamba, ingawaje hatukupasoma, kuna verse nyingine, Mungu akamlalisha Adamu usingizi. Akatoa ubavu wake wa kushoto kipande kimoja, akamtengenezea mwanamke, yaani Eva, ili waishi naye. Na wakati sasa alipofanya vile, wakaishi katika lile shamba la Eden. Na wakati walipokuwa wakiishi katika lile shamba la Eden, walikuwa hawajui kitu chochote. Unajua, kuna wahubiri wengi wanasema kwamba lile tunda ambalo Adamu alipenda kula alipewa na mke wake, ya kwamba ilikuwa ni tendo la ndoa ambao waliotenda pale katika shamba la Eden. Sio hivyo. Kwa sababu sikia mtu anahubiri hivyo, chukua Biblia yako kai chini, soma vizuri. Utakwenda kukutana ni mti wa kawaida, matunda ya kawaida, kama tunaenda kuleta kwenye olomati, kwenye makoroga. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua walioishi kule California wa mchungaji hapa bana, ananiambia story moja kwamba kuna shamba la miti utakutana ni mimea tu, matunda. Sivyo mchungaji? Nafikiri ni hivyo kama sikusahau. Sasa ilikuwa ni matunda tu ambayo ilikwenda kupandwa katika lile shamba la Eden. Sasa Adamu alipokaa na ule mama katika lile shamba. Katika lile shamba sasa, yule Eva alifanya nini? Anasema hapa kwamba aliona ile miti inapendeza sana kwa macho. Akachukua akampa sasa mume wake. Mume wake naye akafanya nini? Mume wake naye akakula. Wakati walipoona wamekula, kuja kujichunguza hivi, kujiangalia, wanaonekana wako uchi. Lakini hawakuwa wanajua kwamba wako uchi. Sasa wakati huo sasa
wakaona kwamba tumeisha tenda zani au tumeisha fanya kosa. Wakatoka, wakaenda kujificha chini ya mti. Wakati Mungu alipokuja sasa, anaangalia, anaangalia, akakutanisha wale watu wapo. Akaita Adamu. Adamu akaitika, mko wapi? Teme, tuko hapa chini ya mti. Tulisikia sauti yako tukaogopa, tukakuja kujificha kwa sababu tulijikuta kwamba tuko uchi. Akamwambia, kitu gani kilichokuambia kama uko uchi? Aseme tulikula ule mti wa kujua mema na mabaya. Na akaanza sasa pale, akaanza lawama. Aliyenipa ni nani? Ni huyo mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aliyenipa ni huyu mwanamke. Mwanamke naye akasema, na mimi aliyenipa ni nani? Ni nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nilipewa na nani? Na nyoka. Mungu, kama usikia Biblia vizuri, nasema kwamba Mungu swali la kwanza akamuuliza yule mama, ni nini hiki ulichokitenda? Nini hiki ulichokitenda? Akasema hapana, nyoka akanidanganya mimi, nikafanya nini? Nikakula. Turudi sasa pale mchungaji pale, turudi pale kwa ile vesi yake ya ngapi hapa. Tuende pale kwa vesi ya ine. Pale pale unashuka. Kama vesi mbili mbili tunakwenda kuangalia sasa kidogo hapa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika mtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Nyoka akamwambia ule mama, hakika hamtakufa. Lakini huyu nyoka alikuwa ishajua agizo la Mungu. Sini sawa? Mkipata Biblia vizuri, alikuwa ishajua agizo la Mungu. Kwa sababu Mungu aliagiza usikule. Ukikula hakika utafanya nini? Utakufa. Nyoka naye akakuja pale pale. Akamwambia, mkikula hakika mtakufa. Na ninyi mtakuwa mmefumbuliwa macho ya kujua mema na nini? Na mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende chini. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake, akala, akampa na mumewe, naye akala. Shuka tu. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wao uchi. Wakashona majani ya mti wakijifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustani wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya mti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Okay. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnajua Mungu ni Mungu tu. Mungu ni Mungu tu. Na Mungu kuna wakati ana test akili zetu aangalie zitafanya nini. Lakini Mungu, ukisema pia vizuri, Mungu alikuwa ashajua Adamu anafanya nini. Mungu alikuwa ashajua huyu mwanamke alifanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Alimuona kabisa na aliona. Usifikiri kwamba hivi Biblia inasema kwamba hapa eti akamuita Adamu, uko wapi, uko wapi? Eti ya kwamba hakuwa anajua kama Adamu yuko wapi. Si ndivyo? Alikuwa anajua kama yuko wapi. Lakini kuna kitu ambacho Mungu alikusudia kufanya kwa Adamu. Alifanya kwanza asikie matamshi ya Adam, asikie matamshi ya Eva. Bwana Yesu asifiwe sana. Alisubiria asikie matamshi. Na ni kama sisi tuko hapa, kila mtu kuna hitaji lake, kila mtu kuna shida yake. Lakini Mungu anajua hitaji ya kila mtu, lakini anasubiri utamke. Biblia inasema kwamba aombaye mfanyini tapewa. Na abishaye? Bwana Yesu asifiwe sana. Usipo piga hodi utafunguliwa. Usipoomba utapewa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Simnaona hii jineti niko nayo. Hii. Nilifika mahali sioni tena kusoma Biblia vizuri. Nikaona mtumishi mmoja akamwambia bwana, na mimi hapa nina ubovu wa macho. Sina, sasa kama ninamuona hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa kama ninamuona. Lakini kwa maana mimi ndio mwenye tatizo ifa nini? Nimwambie. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Akaniambia mchungaji hii kusaidie. Na mpaka leo nafanya nini? Inanisaidia. Mungu naye anahitaji matamshi ili tusaidiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi tukienda kwetu kwa kwetu tutagawia na sitaki kugawia. Hapa kuna maswali mengi yaliyogongana hapa. Lawama ziligongana hapa. Bwana asifiwe. Amen. Mwanamke alimshutumu nani? Alimshutumu nyoka. Nyoka ndiye akalipa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Adamu naye akashutumu nani? Akashutumu mwanamke. Huyu mwanamke Mungu ndiye alinipa, ndiye alifanya nini? Alinipa. Sasa swali linakuja sasa hapa. Tujifunze hiki kitu. Nilisema mtanivumilia kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tujifunze kitu kimoja hapa. Hawa watu wawili au watatu hapa walishutumiana. Huyu ndio akanipa, huyu ndio akanipa, huyu ndio akanipa. Ndio akasababisha mimi niwe hivi, ndio akasababisha mimi niwe hivi. Sasa swali linakuja sasa. Katikati ya wale watu watatu, nani aliye na haki mbele za Mungu? Eh? Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Katikati ya wale watu watatu hakuna aliyepatikana na haki mbele za nani? Mbele za Mungu. Wote walionekana wanaanguka kwa nini? Kwenye kosa. Sasa na wewe sasa na mimi hapa tunastahili kujifunza sasa. Kusudi gani la Mungu mimi kuniweka katika huduma au kuniweka kanisani? Usiitwe Mkristo tu, sikia nikwambie kitu kimoja. Baadhi ya watumishi, tukisema watumishi watu wanaona kwamba ni wachungaji, wainjilisti, walimu, wanani waimbaji. Kila mtu Biblia inasema kwamba katika Yohana, bali wote waliompokea aliwapa nini? Uwezo wa kufanyika wa nani? Wana wa Mungu. Sasa hapa tunasaidia kujifunza. Mimi nimewekwa shambani mwa Mungu nitumike. Huyu mwingine anawekwa shambani mwa Mungu afanye hiki afanye hiki. Sasa swali linakuja, je, kweli sisi sote tunatimiza ile agizo ya Mungu? Kwa sababu alimwambia Adamu ukila hakika utakufa. Sasa wewe sasa je, au mimi je, nikitenda dhambi je nitakuwaje? Amen. Amen. Nitakuwaje? Na Mungu haangalii masomo yako. Mungu haangalii urembo wako, jirembe, ufanyeje, uwe mwekunda, uwe mrefu, uwe mfupi kama tulivyo hapa na weusi kama tulivyo hapa sisi wamoja. Mungu hajali. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anakujali kwa sababu wewe ni kiumbe kilichotoka mikononi mwa, lakini anahitaji ufanye, utimize ahadi yake. Adamu aliwekwa katika shamba la Eden. Na Mungu akamthamini sana. Na Mungu akamheshimu sana. Lakini mwishoni Adamu alifanya nini? Biblia inasema kwamba wakati alipoonekana na kosa lile, wote walitolewa katika lile shamba. Na kwa leo Biblia inasema kwamba akaenda kuchukua makerubi malaika, na ndio wanalinda ile shamba la nini? Eden mpaka leo. Ni siri ambayo iko pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kusudi la Mungu kukuweka sio kwamba kwa sababu una sauti, kwa sababu unahubiri vizuri. Ndio maana mimi naambia hata watumishi wa Mungu sema kwamba hata nisiwe na sauti ya kuimba, hata nisijui kuhubiri sana,
hata sijui kusema Kiswahili kizuri sana, lakini ninajivuna kwa sababu niko shambani na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ninajivuna sababu Mungu ananihesabu kwamba anajua kwamba Jackson iko mahali fulani. Wewe unitukane, usinitukane, ufanye ninayotafanya, lakini niko shambani mwa nani? Mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa inakwenda kujikuta sana watu wa watatu kisa walioshutumiana hapa. Wote walikosa nini? Walikosa haki mbele za nani? Mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Unajua kuna watu ambao wanadanganya wengine. Kuna watu ambao wanashawishi wengine kwa Kiswahili cha kwetu Tanzania. Kuna wengine wanashawishi wengine. Mtu mwana kwambie bwana unajua kwenda kanisani ni nini? Si hata Mungu anaweza akakutia tu hapa hapa na inajiendea mbinguni. Si vile nasema kwamba hata makahaba watatutangulia mbinguni. Bwana asifiwe sana. Hivi leo ulijua kwangu kwa nyumbani kama nimekuja na kunywa chai na sukula chai. Neema anajua. Bwana asifiwe sana. Amen. Mke wangu anajua. Na kama alikuwa kazini naye kama sikumwambia hata jua kama nimekunywa chai asubuhi. Si ndivyo? Basi, kitu tunataka tuongee kitu kimoja hapa. Watu leo bamekuwa na ile desturi ya kusema kwamba tayari nimekwisha kuokoka, hata nitende dhambi, hata nikae nyumbani, mbinguni nitaenda. Amen. Mbinguni nitafanya nini? Naingia. Lakini Biblia inakwambia nini? Asiyetumika nasifa nini? Amen. Asiyetumika nasi? Ndugu yangu, usijifune kwa sababu nakaa nyumbani unafanya vyako eti mbingu ndio utaenda. Sawa? Sijui. Inawezekana utaenda, sijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi nakwambia asiyetumika nasi. Tuseme kwa mfano hapa. Nani mwenye ashafika mbinguni akaona maono katika mbinguni akakaa na malaika kanyuma? Mbinguni. Mimi niko mchungaji hapa. Hivi nakaribia kama miaka 30 na kama 30 inakosa. Niko katika huduma hii ya uchungaji. Lakini sijapita kwa maono nafika mbinguni. Bwana asifiwe sana. Inawezekana wewe Yesu juu. Lakini mimi sijapelekwa kwa naona nimekaa na Yesu, ninakaa naye kwenye kiti, tunaona vitu vya mbinguni. Sijaona. Lakini kwa imani najua kwamba nitafanya nini? Nitaona. Na kuna watu leo wanaanza, mtu anaanza kufunga mafungo. Anafunga mafungo, anaanza kuomba Mungu, ninataka na mimi nifike mbinguni. Ngoja niuze kidogo. Bwana asifiwe sana. Tusaidiane hapa. Wangapi ambao wako tayari leo Yesu anaanza kashuka hapa na anaenda mbinguni? Tuanze kwanza vidole. Bwana sifiwe. Ah, mbinguni na pepa yani. Bwana sifiwe sana. Maana tu hapa. Kweli hakuna mtu ambaye hapendi raha ya mbele. Na hakuna ambaye anapenda umaskini. Si ndivyo? Sisi tunapenda utajiri. Lakini kwa kwenda huko kuna kuomba nini? Shughuli. Bwana sifiwe. Kwenda huko kunaomba shughuli. Usikae huko naomba Mungu nataka niende mbinguni. Nataka niende mbinguni. Na Mungu anakuweka shambani haujafanya ile kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri Adamu wakati alipowekwa katika ile shamba, unaona ile hapo tuko tunachukua tunanua manyumba. Eh? Unapokwenda kuingia nyumba ya mpya, unaona kabisa. Njoo hivi kweli, njoo hivi. Unafurahia. Kwa sababu umeingia nyumba ya mpya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uangalie mitihani uliyoipitia kwa kupata zile pesa za kupata ile nyumba wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mahitaji uliyoyafanya
Ni nakumbuka kwa sababu nimeshainua ninajua hata mchungaji Judas anajua. Kwa sababu nilikuwa naye anajua. Ndio nisiseme 1 2 3 anajua. Pamoja na mke wangu na wengine. Mitihani ya nguvu. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe unavamia kwamba niende mbinguni. Na kipindi hapo umepewa kazi ufanye au ujafanye. Kweli hiyo mbingu yana mnaitafuta wewe. Tufanye nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na wengine wanataka kusema kwamba na mimi nataka niwe tajiri. Eh? Amen. Na mimi nataka niwe tajiri. Hapana mwanaweza kupenda asiwe tajiri. Lakini haujafanya vibarua za kukuumiza kichwa ili upate zile pesa za kufanya uwe ndani uwe nani? Ukiona mwenzako anajenga duka ya ajabu, anakuwa na magari ya ajabu na hana kazi. Huyo mtu fanye umweke mjia gani? Bwana Yesu asifiwe. Kama akuiba anaenda kwa Freemason. Na kwenda kwa Freemason ni pamoja na yeye pia. Kuna shughuli alifanya kule. Kama akumtoa mama yake na mke wake, aitoa kijana wake kama kijana wangu Musa. Bwana asifiwe. Kuna shughuli. Na tipi tuko wachungaji hapa, mchungaji hapa, walimu hapa. Kusi mimi naseme yako, unakuja kuleta hitaji na mimi nataka mchungaji uniombee na mimi nipate pesa. Uende kwanza kwenye kampa ndio nianze kukuombea sasa zile pesa Mungu atakupa. Bijana tupo. Tupo mzee. Tupo. Tupo. Baba tupo. Tufanye nini? Kazi. Na sisi kanisa letu si tunalia leo kwamba hapa tupate kanisa Mungu, tupate kanisa, tupate kanisa, tupate kanisa. Mnafikiri mtaenda kuikaa mule bila kulipa bili? Lazima ilipe. Kazi ipo. Msilie raha ambayo hamkufanyia nini? Na wengine tutakuwa tunaomba michango hapa naona mtu anapiga wiki mbili hata sasa kesani. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Lazima tufanye kazi. Kwa kupata raha tufanye kazi. Lazima upate mateso njoo kuje kwenye nini? Kwenye raha. Mimi naweza nikakwambia historia yangu mimi kufika katika ngazi ya uchungaji. Mchungaji Etia anajua kidogo. Lighting kaunja anajua zaidi. Mchungaji Etia naye anafuata kujua. Kwenye nilipitia mpaka nikafika hapa ni kwa neema ya Mungu. Na nilipitia kwenye shughuli kali. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana ukiona Mungu anakuweka kwenye level nyingine ujue kwamba huku kuna shughuli iliyopitika kule. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo ieleweke kwamba kuna watu ambapo nisha kula dakika ngapi? Sasa mimi nakosa. Haya sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao wanakwenda kudanganya wengine. Bwana. Hata kazi nayo bwana kiani hapana. Mambo umeshachakaa hivi, babu umeshachakaa hivi. Hauvai tena vizuri, ujipaki tena mafuta vizuri. Kama hii makucha ba mama anaanza kuongeza ongeza inaanza kuchafuka na katika katika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ujue kwamba ukiwa nakubali yale, umaskini ndio utafanya nini? Utakuogota. Na nataka nikuambie kitu kimoja. Hapa Adam na Eva walianza kutumia. Mwishoni decision ya Mungu ni kufanya nini? Ni kufuku. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kuongea kitu kimoja hapo kusema kwamba Mungu anasema Adamu usikule tunda hili. Na ukikula hakika utafanya nini? Utafa. Nataka nikwambie kwamba na wewe usipokaa kwenye mpango wa Mungu, usipokaa sawa sawa, ndugu yangu utatupwa nje ya jana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haizalishi Mungu alikuumba
Haizalishi Mungu amekuweka sawa sawa kwa leo. Mungu haangalii. Anaangalia kama umesimama kwa kadiri alivyokuagiza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndivyo nampendeza Mungu. Kama ni kutapwa kutukano kubali. Kama ni kuteseka kubali. Mungu hajasema kwamba eti mtu asitafute pesa, kama mtu anatafuta pesa ndio anaacha kazi ya Mungu. Hapana. Hakiji zako na zifanye nini? Bwana asifiwe sana. Pesa nazo zifanye nini? Zisikutoe. Zikikutoa tena kwenye ile agizo la Mungu. Tena hivi ni chochote itakubeba. Nukisoma sana unajiona kwamba mimi nimesema kama vile mtoto wangu msapale. Anasema, misha soma sana kuzidi baba yangu. Ananionea. Neno nitasema, nitamkamata yeye. Bwana asifiwe sana. Asome, awe nani, awe nani, awe nani. Iko anda yangu. Lenye nitasema, nitamkamata. Na lenye nitasema, nitamubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ni damu yangu. Na sisi tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Sisi ni viumbe vya Mungu. Lazima tutie agizo lake. Amen. Tusitende dhambi. Tusitende dhambi. Tuwe watakatifu kila siku, kujiandaa kila siku. Nasikia mtumishi wa Mungu alisema hapa aliona zile nguo za gari, zile shasi za gari zinamfunika kwa kila mtu anisande ya kumbeba mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Eti nataka kujichukulia kwenda mbinguni. Kumbe sio kwa mpango wa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa sababu aliona wakati umefika. Kwa hiyo kwa tumishi wa Mungu tukae kwenye utakatifu na tukae kwenye huduma. Tusiende kula dhambi. Kuna watu wanakula dhambi. Kuna watu wanalishwa maneno ya dhambi. Mtu mwingine anakuingiza maneno ya dhambi, inakupotosha kwenye msingi wa huduma. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufanye nini? Tufanye kazi. Lakini katika kazi tusitende nini? Dhambi. Tusiende kinyume na agizo la nani? La Mungu. Basi soma kitabu viwili, sitaisema tena, vitafasiri tena. Wakorinto wa kwanza 11:3, nasoma Ufunuo 12:17. Bwana ukazo kwa Mungu Baba. Wakorinto wa pili msalani. Wakorinto wa pili msalani. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 3. 11:3. Verse. Wakorinto wa pili sura ya 11. Verse ya 3. 11:3 inasema hivi. Lakini nachelea kama yule nyoka aliyomdanganya Hawa kwa ila yake, asije akawaharibu fikira zenu mkawacha unyofu na usafi wa Kristo. Maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine ambaye sisi hatukumhubiri, au mkipokea roho nyingine msioipokea, au injili nyingine msioikubali, natenda vema kuvumiliana naye. Amen. Uende Ufunuo 12:17. Ufunuo wa Yohana 12:17. Nasoma kama ilivyoandikwa, inasema hivi. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaenda kusema nyumbani. Neno letu la mwisho ni kusema kwamba jameni, kila mtu atambue kusudi. Kusudi la Mungu kumuita ili amtumikie. Usiende kanisani tu, usitumike tu na hujajua kusudi nini. Utapotea kama vile Adamu alivyopotea. Adamu alikaa mule, mwishoni Mungu alikuja kumtapika. Lakini ujue kusudi la Mungu kukuweka kuwa mtumishi. Tusijichanganye na maneno ya watu, tusijichanganye na mambo ya ulimwengu tunayoyaona. Vijana wenzangu, tafadhali namuomba. Hapa hukumu haina kijana, haina mama, haina baba. Sote tusipokuwa sawa sawa tutahukumiwa. Na tukiwa sawa sawa tutamwona Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila mtu ajue kusudi la Mungu kumweka kanisani.
kila mtu ajue, hata mtu mwingine, hata mtu mwingine akushawishi kwa maneno ya dhambi. Achana na yale. Simama kwa kusudi la Mungu wewe kukuunga na kukuweka katika huduma zake. Na Bwana tubariki. Amen. Mbingu na nchi ni wewe Bwana. Tunasimama kwa imani ambayo tulipokea kama Paulo alivyomwandikia Timotheo kwamba imani ulionayo ni kutoka kwa babu yako. Na wengi katikati yetu walipokea imani kutoka kwa wazazi, wengine walipokea imani kutoka kwa watumishi. Kila mmoja wetu Bwana, imani hiyo imetufanya sisi kila leo na kila saa kusema wewe ni Mungu mwaminifu. Hatuna Mungu mwingine ambaye anayeweza na kusikia na kutenda Bwana. Tunapokuwa katika hali ya huzuni, wewe unakuwa pamoja nasi. Tunakuwa katika hali Bwana ya furaha, wewe uko pale. Tunapoenda mbali na uso wako Bwana, unakuja na kututafuta. Kama Adamu alivyokuwa mbali na wewe katika shamba, lakini Mungu ulitambua ukaenda kumtafuta Bwana. Nani anayekuwa na upendo kama huo? Ni wewe Mungu tu. Nani anayekuwa na rehema kama hizo? Ni wewe Bwana. Asante Mungu, sababu tulipoanza Mungu tumekualika. Hakika tumeona mkono wako katika vipindi vyote, e Yesu. Bwana, tuseme nini lakini tuseme asante katika yote. Wamoja wetu wanakuwa na mifadhaiko mbalimbali ya magonjwa na vifo Bwana. Wengine wanakuwa na mahangaiko mbalimbali ya miilo na mahitaji Mungu. Watoto wetu tunawaweka mikononi mwako wiki mzima, tukiomba Bwana uendelee kuwa pamoja nao katika elimu yao. Wazazi wanapoenda kwenye mihangaiko Bwana, kama neno lako linavyotuambia, asiyetumika na asile. Mungu tunaomba wewe mwenyewe kwa nguvu zako ndani yetu utuimarishe Bwana, tuendelee kusimama, na zaidi ya yote tuwe watumishi wako wema Bwana. Shughuli zote za kanisa wiki mzima tunaziweka mikononi mwako Bwana. Na zaidi ya yote Mungu tunaomba usikie kilio cha wanawako, ambapo Mungu maneno yako yanatuambia nani atanijengea hekalu Bwana. Na sisi tuko hapa tayari, tunatamani kukujengea hekalu Bwana. Tunaomba Mungu uende kusairisha, Mungu uende kufungua. Oh, mwimbaji akasema tangulia mbele yangu, na tunaomba Bwana utangulie mbele yetu katika hitaji hili. Fungua Bwana, wewe mpasua bahari Bwana. Tunalia kwa machozi na kwa huzuni. Mungu tumechoka na tabia hii ya kukimbia. Tumechoka kwa mama Bwana, tungikuwa na hitaji Mungu tufungulie na sisi. Tunaomba Bwana na kutamani, sio kama tunalazimisha, lakini Bwana sababu wewe ni Mungu wetu na baba yetu. Tunalia mbele zako Mungu, tunaomba ututendee Bwana. Acha uinuliwe, acha Mungu tukusifu, sababu ndivyo ulivyo. Tunapoondoka tunaomba Roho yako Mtakatifu atutangulie Bwana. Watakao kwenda kulia na kushoto wewe pamoja nao, ututangulie mbele na nyuma Mungu, ili siku nyingine tuende kuona uso za wapendwa. Heshima na utukufu ni zako milele Bwana. Ni kwa Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amen.